Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa na ni mara yako ya kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna ya kutengeneza ama namna ya kupika ndizi za mzuzu za nazi zenye nazi ama mzuzu wa nazi. Kama mnavyoona hapo nitatumia ndizi za mzuzu 6, nitazimenya vizuri, nitazitoa maganda. Hatuyatupia maganda ya mzuzu, naweka pembeni, baada hapo nitaipasua katikati. Kuna watu wengi yani wanapendelea kutoa hizi mbegu katikati, lakini mimi sitoagi mbegu, sitoagi kitu chochote. Situpi kitu, kwa hiyo mimi naipika hivyo hivyo. Pia kwa chini ya sufuria yako watu wanapendelea kuweka maganda yale ya mzuzu yenyewe, lakini mimi sitaweka kwa sababu sufuria yangu ni nonstick, haishiki. Lakini unaweza ukaweka pia, apart from kushika, pia inaletaga ladha amazing kwenye ndizi zenyewe mzuzu, lakini mimi kwa leo sitaweka hayo maganda. Baada ya hapo, kama mnavyoona sasa ndizi ziko tayari, nimezikatakata vizuri. Nitazeka jikoni, nitazekia nazi. Unaweza ukazichemsha hapa na nazi ama na maji, unavyopendelea wewe, lakini mimi nitazichemsha tu na ile tui la nazi, ile la mwishoni kabisa. Kama unachuja nazi, basi ni ile la mwishoni. Nitaeka hapo ambayo inatoshia kuzichemsha hizi ndizi. Nitaeka na iliki mbegu 4 kama mnavyoona hapo, zichemkie sasa hivi. Kuna watu wengine wanasubiri wanaweka iliki baadaye, lakini mimi nimependa niziweke sasa hivi zichemke na pamoja na ndizi. Baada hapo utafunikia, utaacha sasa zichemke. Baada ya zikishachemka paka tu ikisha kuwa limepungua kabisa yani kama mnavyoona hapo, ninachofuata nitaeka tui lile zito la nazi. Umeona? Na kama ni cream ya Azam unaweza ukaweka kama pakiti 2 ukachanganya na maji kidogo, kwa sababu inakuwa ni nzito sana. Kama mimi nilotumia hapo nimetumia Azam, kwa hiyo ndio maana nimeweka nikaweka na maji kidogo, maana inakuwa ni nzito sana. Baada hapo utaacha ichemke kidogo, alafu utaongezea sukari. Nimetumia vijiko 3 vya sukari. Unaweza ukaonja ukaona uongeze ama upunguze, unaweka unaonja mpaka pale utakapokuwa umependelea ladha nzuri. Unaweza kuongezea pia na vanilla kama unapendelea. Baada hapo utaacha zichemke, maana zimeshaiva ndizi, kwa utaacha tu zichemke katika moto wa chini kwa muda wa dakika kama 2. Baada hapo ndizi zako zimeiva kama unavyoona hapo. Na pia hizi ndizi usipende kuzikoroga koroga sana ukiwa unapika, kwa sababu ni laini, kwa utakuwa utajikuta kwamba unatengeneza uji. Kwa hiyo jitahidi tu unazigeuza vizuri ama unatingisha sufuria yako. Baada hapo kama mnavyoona hapo tayari. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike, inasaidia sana kwa hiyo channel yangu. Pia kama wewe ni mgeni, subscribe na bonyeza kengele pembeni ya subscribe button, itakupa ujumbe mfupi kila ninapo upload videos. Usisahau pia kunifollow Instagram @kamale. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.